Hello guys, mambo. Leo nimeona nionyeshe jinsi ya kutengeneza rice paper. Kama unavyoona hizi keki zinazopita hapa zimepambwa kwa rice paper. Rice paper ni simple kutengeneza na inapendezesha keki kwa kweli. Kama unavyoona, unaweza usielewe ni kitu gani hiki. Twende nikuonyeshe. Hapa kwenye chombo changu nina maji tu size yoyote. Then nina rice paper zangu. Rice paper ziko kama hivi. Ngoja niwatolee moja muangalie. Rice paper ziko kama hivi. Yaani ukinani hivi navunjika. Nilinunua ili lote kwa 8,000. Yaani ili sijui ziko ngapi, ni nyingi sana kwa 8,000. So nimezikata mduara kama mnavyoona. Then kwenye maji yangu utaweka rangi. Utaweka rangi yoyote ile unayohitaji wewe. Ukitaka blue, ukitaka nyekundu, ukitaka njano, yoyote. Yaani unataka rice paper zako ziwe za rangi gani, ndo ninachomaanisha. Ukishaweka rangi kwenye maji yako, then utaweka rice paper yako ile ulioikata. Utakata umbo lolote lile unalolitaka wewe. Ukishika kwenye maji hakikisha rice paper mpaka ilainike, yaani iwe laini kama hivyo unavyoona. Kama hivyo unavyoona rice paper imeshakuwa laini, yani imeshakuwa laini sana. Imeshakuwa laini. So ikishakuwa laini sasa utaenda kutengeneza umbo unalolitaka wewe. Then utaiachia hapo mpaka ikauke. Kwa hiyo mimi hapa nataka tu nionyeshe, nitaweka umbo la kopa na umbo la love. Si mnajua tuko February na vitu kama hivyo. So utatengeneza ni utakinani kiumbo chako mpaka kiwe sio rahisi, ila wewe tu mvumilivu, ukibumbe mpaka kitokee. Nitaenda kuweka nyingine, shape nyingine hiyo ya love. Hii hapa ni shape tu kidogo. Utakinani mpaka kitokee. Ukitaka umbo lolote lile ni wewe, yaani unakunjia zako tu kabla kama hivi. Nimeweka kopo langu, kikopo changu cha rangi. Then unaona kabisa ninaweka rice paper ili nipate umbo jingine la rice paper. So ni wewe utakuwa kama unaweka kopo zima weka, then unabandika rice paper yako. So hapa nitaacha karibia usiku mzima. Yaani huku hali yetu ni ya mvua. So nimeacha usiku mzima lakini haijakauka. Inabidi niamke asubuhi niziweke kwenye jua. Ndio kama hivyo zimekauka. Ukiona zimekauka kama hivi, then ni tayari kwa kupambia. Basi utapambia vyovyote vile wewe unavyoona. Labda kwa mfano hapa ni keki, umeipamba labda kwa rangi nyeupe au kwa rangi nyekundu, unabambikizia tu hicho kirafu chako hapo, na kabisa inakuwa na shape nzuri. So basi ndio kama hivyo ndugu yangu.